Benji, angirenchi to. Namfenchi to idionze finga wahivi angire wa tampa fita kwa afatu amafa papu pepini vishanjani fiambokwe ukwenda. First two kano wasambiri da apakutashani apakutashani apakutashani. Before fidanga taurimo taura ingira mu taura tampa idionchi to take. Fila moneka ize. Like iwe ina pape no disonga nanda ti ah iwe. Eh, inanga na jingire mo ina na rishi biko andu watevu watevu ndeko ewe chishinka ina wine na chulu fatayadi na ambo kuchita airteo mani ino chita ndeko ewa kutina na tina shupikwa tina shupikwa tu wambano kunseka yoi na aaa wa mdala mwade mwona ti shan shan na isa mwone mpia na kuata 100 pin na ingisha dimi na 100 pin yo sometimes yu mitipa ngonga no kungonga wamona shao naika but nga ule ule kwata experience fifi ule na kwata ili ya attitude ili ya kufuwaidisha kwa mpaka fifika bombe mpaka fifika bombe you will soon get there if you have a HH because HH nangu ifinti na fivipa teti mubepeshe ati hao HH taposa kwa amani if even at, I mean even from your point of view ushe mwana ati HH ati ifinti na fivipa ati arekara HH ni ule mtu fuwa kumutasha wamona ni ule so pa kwa tifevi ni ishina fishu upavye mdala nga chako ati he can have his way nga alifichinje chako ati amba nukula tituko kwa ati mwamona mwamona nama nja kwa ati fiyari mupeta fie fiyari mupeta but ndeko eba ulea HH tarara tarara mdala ulea tarara so because ali kwa tayari ati sudi yako ati fika bombefe sooner very soon fika bombeka and fika bombeka mwishina nishinuka HH, awantu wana tawa, lenda. Umona tendele ishi. Endele konke la wagero. Nangu kuwa kwele ndeke. HH ni sanafo kwele ndeke. Eh? Hali kwa tenda la mauri. Nendeke kutaa kwe lupu alifuwa ida. Kulio kwenda enda, ni ifi na ole enda. Ngo kwa tefloti, wayako kuu, wakumanya koi, wakumanya koi. Ngo waishiwa kwa wantu, fifine wankumanya pano. Na umfobu inatu wakumanya kwa tayari. Umona? Wakota kwa connection. Eh? Wakota kwa phone number. Fina fina. The more people that you know, the more chances you have ukoba tina yu business yu kutatashani ya pantanish. Umuntu uu chita business afuwa kwa tama connections. Ayengi. Efida HC chari chita ayoku. Kurusha kwa tama connections. Ayengi. Fike sambo kutulika mdala. Kwa tifiriba. Fila mwate chiriba. Fingi. Tevyo. At one point, if you have to say that, pa. So, of course, it won't happen just like that. It will take a bit of time. But me, one guarantee that I have is that HH alafo kumutasha, HH alavombesha, so aleluisha. And as we go on toward 2026, especially even after 2026, fikesa mboku la chitika. Ngo waweke la kunuma, even chiruba. Tawa ishi aba dimbiri wali umuwa ichi, but ilo chiruba ishi na yena, tafiawele fefi mtuwa, pa, fiawele. Kwa hali huku kukula, ide hipiki, aba nitu walanda pati, hipiki, mwanawasa, hali tufisha ku hipiki, hawe mdala, ni kachiru waka tampile, fide, mpaka mwanawasa nilaleza mkufika, fia, naja sangati, fia chinji. Chimwa chine na ngungwa, another example ninga kupire, ya wa PF. Ba PF na veno ba ishiri, ba itampo kupange fintu. Ama infrastructure, shani, ama solar panels and whatever. Fimwe fintu, wali ifita filaba, ita filaba launchiti. Mairo, HH alikuna nikani kukasama. RH ta launchi, kasama, ndi ba PF rendered. Nifo watu wapangire, it's true, wata mpile. But fia isa mkuchitika, fia wama chuward, before, nishmina na watasani, na wafumamu. Na HH wine, HH ena niku economy. Tatule fimone, tufimone because economy nga mule sova, chao kati in business. Tetifimone kebu ino wino. But eventually, ndeko ya mwa eche wandi, eventually, we will come and reap what HH is doing. Maybe di mitaka wepo noku wapu. Di mbiu kesa wapu, kwa ni mwana wasa, ewa tukesa atasunu kutesa, mwamu na ale womba, but uwa chitile plant nani? Ni HH. Problem, iya wapu, wa UPN, tawashibu kurondolola. Elo vadi itemwa. Tafua kufika bala wantu wakwa tukubalondolo lefini tukubantu. Tafua wafua yaa. Wafua hafi eva liku ntanish. But otherwise HH. Ukwewe chinga mwachwa ntapari unga mchila. Pari ino nshita. At the moment HH is the best guy.